Utamu! Utamu wa manjumati unaanzia jikoni. Unaanzia jikoni. Raha ya biriani liwe na soto jozito. Ngoja ni jirambe kidogo. Media Wire Express tunakuletea kipindi cha sotojo la MWE ambacho kinatoa fursa kwa waraji wa chakula kujua machimbo na wapikaji kutaja machimbo yao, iwe kwa kifungua kinywa au chakula cha mchana. Pare ugari huku tunakula pilau, bila kusahau wazee wa nyama choma na mishikaki. Ewe mpishi, tupigie simu kupitia namba 0736 68 82 05, au tembelea mitandao yetu ya kijamii Media Wire Express. Lakini pia tembelea tovuti yetu ya www.mediawireexpress.co.tz. Sotojo la MWE, chimbo la misosi.